Wewe ni Gen Z. Nataka tujue kwa parliament, leadership of parliament, who's the speaker of the National Assembly? Si watangula. Leader of majority. Leader of Murkomen. Yes. Talker. I'm going to sana. Watu pia wa mafans wanashangaa sana, ama dema wana flex, wana ball nini. Source ya income ni gani? What kind of question is that? So, unakumbuka Rose Muhando, when Rose Muhando was Rose Muhando, we had all the volume, volume 1, volume 2, volume 3, na zote nilikuwa na dance. Kwanza ile video ya... The star of interviews and the fashion police. Big shout out to Vince on the beat, by the way. Boys and girls, ladies and gentlemen, ni aje wanangu wa Swahili Nation, inakuaje? Mina ito presenter Stanley, unyama ni mwingi, utu ni mchache mzee. Sasa leo, kwenye darasa kitaa, katika top 3 ambuwa mweka industry ya music, ya kudansi Kenya. Ukiwataje, wezi kosa kutaja mtu mkali kama, inakuaje Viki? Poa. Karibu sana kwenye darasa kitaa, kofiti? Kofiti. Yani umamu upige mandazi kwa mtu. Kulingana na characteristics zako, if you are an animal, which animal would you be? Let's say, okay, kuna wild ama domestic kama yoyote. Yoyote. Honestly, sijaifikiria hivyo, but let me just say, a horse. A horse. A horse ni rembo, ni msafi. Yeah. Yeni tuwa na madaha yake tu. Yeah. Unyama sana, maze. We ni moja ama demambua kuna numbers on Instagram, TikTok, juu ya kudance. Ni memories gani yenye uko nao ya utotoni yenye ulipitia yenye unaweza sema imeinfluence penye uko saa hii kwenye dancing? So unakumbuka Rose Muhando, when Rose Muhando was Rose Muhando, we had all the volume, volume 1, volume 2, volume 3, na zote nilikuwa na dance. Kwanza ile video ya waki perform kwa church, lenye walikuwa na perform kwa church, ndio ilikuwa the entire video. Sasa mimi nilikuwa na dance na wao. Another thing, nilikuwa na dance church, kwa dance shule competition, kushinda pencil na kitabu. Sasa ndio hadi mzazi anakukumbusha, by the way ulikuwa na dance hadi ukiwa mdogo. Na mimi nilikuwa tu najibamba. Sasa hii ndio naona, wallahi, by the way ilikuwa inani prepare for now. Unyama sana. Na wazee nilikuona ulikuwa Mombasa masama tide. Uswahili mwingi pale anguka nayo. Bebeze. Kwenye feri yani uogopi mzee. So wewe unaga cha uoga, ku blush. Hiyo courage ulitoa wapi? Okay, acha tu niseme confidence ilikuwa built over time. Isieti ilianza tu pa. Ndio mimi niko confident. Ili build over time. Over time. Yeah, alafu sasa the fact that nikaanza kufanya TikTok sasa ikakuwa imebuildika kabisa kwa sababu niko na wenzangu wanafanya. So mnapeana cycle. Juzi nilikuwa napiga story na jamaa fulani anasema master ama wasanii wengi ukisha grow, kuna vitu ambavyo vinakudrain, vinakurudisha nyuma, kitu kama gari, unapata msaada ununua gari, haimsaidii na mdrain na inamdrain na mrudisha nyuma, inamtoa kwenye ule usta wake. Kwenye hii dancing yako ni vitu gani ambavyo zinakudrain nyuma? Kama ni vitu gani unafikiri zinaweza drain a dancer? Inaweza sema tu basically as a dancer kitu inaweza kurudisha nyuma ni ufike a certain point, uache kuwa consistent venye ulikuwa. Uache kushoot as frequent venye ulikuwa, uache kuput in the work. Watu watakusahau. Kila siku watu wanazaliwa, kila siku watu wanakuwa master. So ukikosa ku keep up with the relevance, unapata kidogo unasauli kidogo. Tuingie swali la kizushi kidogo. With or without condoms? Highway. I plead the fifth. Sina maoni. Una maoni. Kwa nini? Si unasema tu I use protection ama mi I date. I'm dating someone who is. Nilingoja kuulizwa kwenye hii platform. Naam. So, do you remember the last time you went and got tested? Yeah. Ilikuwaje? Oh, hiyo moment ilikuwa ya uoga kwa sababu ilikuwa my second time. My first time ndo niliogopa. My second sikuogopa. Ilikuwa at school KU. Walituletea Wewe uko Alpha House? Siko Alpha House. Hauko Alpha House, but uko unajiassociate na hao watu. Yeah, ni marafiki zangu. Ni marafiki zako, lakini siku hizi imekuwa kambe mafanza waelewi ni kitu kama kina Klaus waliondoka nini. But uko nao karibu, maybe unaweza clarify yani kunaendaje uko na Sieku, kina Klaus, kina Kolo Blue, kulikuwa na ile crew flani ilikuwa ndio ina perform. Tunajua hiyo ndio Alpha House. But sasa tunaona wameleta sura different, maybe wame change. Sasa tutakuwa tunaona vitu different ama Mimi siko Alpha House. Mkiniona Alpha House nimealikwa.
kama siku alfa sijui kenye inaendelea huko ndani to be honest. Mi tu wananialika naenda na piga dance zangu. Tuna collaborate na rudi home. Watu pia wa mafans wanashangaa sana ama dema wana flex wana ball nini. Source ya income ni gani? Simuulize wao. Hii si ndo mna ball. Ma Mombasa, Masama tides manini dancing. Okay, as a dancer, you can be a dancer, unaweza fanya gigs za dance. Na bado ukijipackage vizuri unaweza kuwa influencer, upate una work na brands. Na wewe unaangaliaga nini before work na corporate? Unaangalia kwanza ni like the kind of business, its legitimacy. Yeah, if they've worked with other people. Na pia you have your management to like sort out some issues. Wanakuongelea, wana make sure vitu ziko safi before you get into them. Unyama sana, unyama ni mwingi sana. Kupatia metali alafu unifafanulie na maanisha nini. Sawa? Mkuki, mchungu kwa nguruwe lakini mtamu kwa binadamu. Kwako inamaanisha nini wa metali? Nadhani. Jabali mpoza. Acha ni relate na sisi binadamu. We may find ourselves tuna judge watu, tunawarushia maneno, but wakiamua kutupia the same dose, sisi tuna feel vibaya na ni the same thing wametufanyia, so mtu afanyie mtu kenye atakufanyia. I guess. Wewe ni Gen Z. Nataka tujue kwa parliament, leadership of parliament, who's the speaker of the National Assembly? Si Wetangula. Leader of majority. Leader Murkomen. Murkomen. Yes. Ametoka. Ama kwa parliament, kwa National Assembly. Oh, sijui. Huyo na Senate? Murkomen. Oh, wewe ndio leader majority. Wow. Majority leader ni? Majority leader. Kimani Chungwa. Unyama ni mwingi sana. Anguka nayo. Hebu wamalizie, ambia tu wenzako, madansa wenzako kitu. Nimeona una socialize na wao nini leo umefika. Ambia kitu. Tuendelee ku dance, to push our craft. Sai mambo inaenda ikichange. Si kama kitambo ungelipwa na craft. Sasa unaweza lipwa na craft. So ukiwa na kitu yako hapo itoe. Ikikataa try nyingine, ikikataa try nyingine. Jaribu kila kitu until yenye itakukubali. Thank you so much for the honor. Oya, tumepiga ma story na Vicky. Unyama umekuwa ni mwingi tu ni mchache. I hope umelearn kitu. Mtoto mkali lakini anapiga maandazi. Hii ni round 3. Ashapiga wengine kama 6 kinyama.